Nadhani tumesogea kwa level kubwa, kutaka kuangalia hata unapoenda kwenye audition za wanamitindo au wabunifu wa mitindo wamekuwa ni wengi. Tayari jumuiya ishaanza kukubali kwamba ni kazi kama kazi nyingine. Unajua zamani kwa kuchaji wa kazi za kiume ni ufundi, mechanica, wanajeshi. Lakini nao imeanza kuwa tuna balance. As long as unafanya kazi ile halali, unaingiza kipato na maisha yako yanaendelea, wazazi wameanza kuelewa. At first it was so hard. Okay. Yes. Hivi kuna haja, maana kuna baadhi ya madesigner unakuta like wana design nguo za kike maybe. Wana dress like wa kike. Kuna haja hivi vitu vile vina uhusiano kwamba ukifanya kazi na watoto wa kike sana utajikuta umeadapt sana hadi kwenye mavazi, unajua una design mavazi ambayo yanaendana na watoto wa kike, au what's going on? Kwa Tanzania sidhani kama tuna madesigners ambao wanavaa nguo za kike. Mimi sijakutana nao. Okay. Lakini sidhani kama kuna uhusiano kutengeneza nguo za kike, basi naona tukiwa kama mwanamke hapana. I think maybe ni shida binafsi ambayo anakuwa nayo mtu, kwa sababu sidhani kama mtu akiweza kuvaa nguo yake na ukatembea barabarani na ukajiona uko sawa. Kwa hiyo I believe havihusiani, ila nadhani tu labda ni mfumo au mazoea au comfortability ambayo mtu anaijenga, ambayo inakuwa ni personal yeye, lakini sio fashion industry kama fashion industry ilivyo kwa ujumla. Okay. Kuna matamasha makubwa ya fashion kama Swahili fashion, and tunaona models wakiwa wanakuja pale kwenye audition. Natamani kufahamu cha kwanza. Huwa mnazingatia nini, kwa sababu ni moja kati ya designer ambao unahusika kwenye majukwaa makubwa kama yale, ili kuchagua models kama huyo usike kwenye stage kubwa kama ile? Okay. Fashion show kwa Tanzania is a global, tunafuata global standard. Sisi yani tumeadapt. Sisi tulikuwa na fashion zamani kwa tume kawaida, utajifunga kanga utatoka mtaani tunatembea. Lakini sasa hizi tuko kwenye dunia ambayo ina competition. So it's a platform ambayo inaunganisha watu wengi zaidi. Yani tufanye ubunifu ajili tu ya Tanzania. Kwa hiyo tunachoangalia cha kwanza ni height, ambao kuna kiwango maalum cha urefu ambacho mwanamitindo anataka kuwa nacho kwa kike na kiume, lakini pia tunaangalia body size, yani kuna body size ambazo ni standard, kwamba hata ukimtoa bwana mtindo hapo ukimpeleka South Africa bado ataweza kufanya kazi, ukimpeleka Jamaica ataweza kufanya kazi. Kwa ni vigezo ambavyo viko globally. Ukitaka kujifunza zaidi unaweza kaingia tu kwenye YouTube ukaandika ni vigezo gani vinafaa mwana mtindo, and then you get to see them. Okay. Yes. Hivi kwa Tanzania tuna tuzo ambazo zinahusisha ma designer, lakini hatuna tuzo ambazo zinahusisha ma models. Unadhani kwa nini models hawapewi tuzo, na tunaona kwenye kazi nyingi Martin? Nadhani tunzo labda hujaziangalia kiundani, ila kwenye Swahili fashion, tukiongelea kama platform ya Swahili fashion, maana ndio the biggest platform we have. Kuna tunzo ya mwanamitindo bora chikizi, mwanamitindo bora wa kike, wa kiume, lakini pia kuna majukwaa mengine madogo madogo ambayo yanatoaga tunzo la mwanamitindo bora wa mwaka wa kike, wa kiume. Kwa nadhani hapo labda hajapata nafasi ya kuonekana hayo mashindano, lakini nadhani wenyewe wabunifu na wanamitindo wanajua kwamba tuzo za wanamitindo pia zipo. Okay, tuna SAMIA Fashion Festival. Ndio. Inaenda kufanyika Jumapili hii hapa. Ndio. Martin Kadinda amehusika kivipi mle ndani? As a designer. Sawa. SAMIA Fashion Festival ni idea au ni platform ambayo ameiandaa jamani mbovu. Kwa miaka kadhaa amekuwa akifanya show za watoto, lakini mwaka huu ameamua kuipa nguvu zaidi, nadhani kwa sababu ya inspiration kubwa inayotoka kwa Dr. SAMIA Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu. Okay. Lakini naamini pia ni mimi nimehusika kwa sababu nime move au nimeongeza mtoto mwingine kwenye ubunifu wangu. Sasa hizi mimi ni mwandaji wa majukwaa, ni msimamizi wa majukwaa. Okay. Kwa naingia kama event coordinator na planner ambaye nitakuwezesha wewe kama mgeni kuja kupata that good experience ya ile shughuli. It's not about just model wala watoto wanaotembea kwenye stage au wasichana wanaume wanaotembea kwenye stage, it's about the whole ambiance ya event. Ukifika unapokelewaje, unakaa wapi, unapata wapi huduma, mtoto wako yuko wapi, usalama wake uko vipi? Okay. Kwa tunakuwa na team ambao tunafanya kazi ya ku make sure kwamba kila mmoja anayekuja kwenye SAMIA Fashion Festival you enjoy the experience, na mtoto wako aweze kupata experience ya kuenda next level. Tunaamini unaanzia hapa nyumbani Tanzania, lakini kesho ukimwona binti yako yuko Cape Town, ukimwona yuko Milano, tujue kwamba alianza kwenye SAMIA Fashion Festival. Okay. Hivi ni watoto wa kike tu? Kwa sababu inspiration kubwa imetoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa nadhani wao watakuwa kwa asilimia kubwa. Japo watu wa kiume pia watakuwepo, lakini watu wa kike ni wengi zaidi, kwa sababu tunataka kuona ubunifu kwa kiasi kikubwa. Tuseme leo umeambiwa mvalishe Rais Samia Suluhu Hassan, utamvalishaje? Kwa hiyo tunataka kuangalia mosi. Kwa sababu kama tutatengeneza nguo zote tu za kiume tukamvalisha nguo ya kike, hapana. Ila tuna watu wengi wa kike ambao watavaa nguo zinazoendana na hiyo. Maana kwetu kauli mbiu yetu ni stara na ubunifu. So we are looking to see that. Okay, umekuwa pia ukiwavalisha wasanii katika shows za video and everything. Malipo yanakuwaje? Yameongezeka tangia kipindi kile mpaka sasa hivi? Kuna mabadiliko yoyote kwenye tasnia ya ubunifu? Nadhani wasanii wameanza kuona umuhimu wa ubunifu, na ndio maana kuna ingia season na stylist. Lakini kwa upande wangu mimi nasema sijawahi kumvalisha msanii bure.
sijawahi kuvalisha msanii bure. Sijawahi kuvalisha msanii bure. Okay. Na sifanyi kila siku. I'm very precisely na msanii gani nafanya naye. Lazima cha kwanza aweze kuvalue kile ambacho niko nacho. Yaani wasanii wengi ambao tuko nao ana kitu anachokitaka afu ajue anakipata wapi. Kwa nakuita au kumtafutia hicho kitu. So for me iko tofauti. Tunakaa chini, tuna sketch, tuna agree on what exactly we want and then we do it. Kwa kwangu kidogo lazima kaela kawepo kwa sababu lazima tutafute from the scratch. Wengi wanataka waende kutafutia madukani wavalishe. Kwa kwa hii inamaanisha kwamba Martin anachagua watu wa kufanya nao kazi. Yes. Ukimwona mtu amevaa nguo ya Martin. Kiukweli nachagua. Inapokuja kwenye swala la wasanii kwa sababu wale wanabeba image yako, wanabeba image yao pia. Unaweza kumvalisha au kaona umemvalisha kwa sababu ya title lakini akaenda kurun your whole brand na moment inaweza kwa muda mrefu. Kwa niko very careful na nani namvalisha na namvalisha ni ndapi na anafanya nini.